Means of transport. Means of transport kutoka town? Yeah. Sienta zote. Yeah. Basi zote za kutoka Karatina hizo Maryland. Huko. Pande hiyo. Pande huko. Tunaelekea huko. Barabara yote inaelekea huko. All roads leading to huko. Tukinunga, so I hope it will be a good rally. I hope nothing. Na mipango iko, ile mipango ya kila kitu iko sawa. Pesa niko nayo kuangulia. Ni kuwapa tu. Pesa unajua sasa pesa kikundi unajua watu wengi wamepata kikundi. Na watu we have already inakuwa ni ka group watu 20 na vijawao. Wanaenda kugawania mbele. Sababu hatutaki pia kuchoma picha. Hakuna kuchoma picha, kuna kugawania hapo. So watu wanaenda huko. Hapa kuna wenye walikuwa wanataka deposit before. Wana kupiga nduru. Walisema hawezi piga nduru. Ya campaign ati kuna deposit. Jesus. They are those who are very nasema motivate. Watu motivate them. Atuiti deposit. Wacha tutumie. Wale wa mama wake mishi. Motivation fee. Na nikawaambia usipo shout. Hiyo utashangaa. Nduru isikike. Nduru upige nduru. Sivyo kazi yako leo ilikuwa ni kupiga nduru. Piga nduru. Inaitwa motivation fee. Sasa huko mama alafu vitu zinazotawaidi Mapesa iwaidi vitu realistic. Yes. Unawaidi. Usiwaidi ati masomo tutasoma sana jamii. Wanataka kazi. Watu wanataka tu pesa na kazi. Money talks. So if we talk about things that will keep those people motivated. Ati sijui basari. Ulosikia wapi? Basari. Money. Sasa basari mtu anapata D na E. Hiyo basari inamsaidia. Default pesa, fungua biashara, jipange. Yes. But this Sunday enda tu nyumbani. Enda kanisani. Ongea na washiriki wa your own home church. Waambie pia I'll come the next time wapaninvite me kweli. Asanteni, I understand this is hard, but lazima tungangane na lazima tufanye tuendelee na hizi kampeni. Ama ni vipi? Kuna swali anything? Mheshimiwa, kulingana na haya mambo ya hizi vurugu ambazo zinaletwa na vijana, pia maana kama upande wetu pia tumejitahidi vipi kuzuia mambo kama haya katika mikutano yetu. Nimeona ni kweli there's been a lot of riots na vijana kutupa mayo ovyo. Hiyo nimekutana nayo kabisa. There's no support of mine anafaa tupe nao. Na pia wewe kama my agent, ukiamka ground tafadhali preach peace. Usincite kijana afanye anything. At the moment nimesikia any of our agents in any constituency wameincite violence, huyo anatoka. Ni kweli? Sisi tunafanya nini? Tuna preach amani. Si ni kweli? Na pia nimesikia watu wakiuliza huko nje mbona mimi sifanyi rally, the mega rally kama our opponent on Sunday. Tafadhali waambie mimi wasifanyi siasa Sunday. Nitaenda kanisa, nitasikiza neno, pia ni nimatuma kanisa. Msikize neno. In this campaign we respect God. And on Sunday tunaamini ni siku ya Mungu. Sasa, so if anybody asks sisi atufanyaje siasa lini? Sunday tunaenda, tunahubiriwa, tunasikiza neno la Bwana, tunashukuru, kisha tunapatana nini? Situpo. Sihini yetu, tuko ndani. Asante. Katika huo harambee ya huo mchango tunaweza kualika wanahabari ili waweze kuchukua jinsi ambavyo tutakuwa tukiendesha shughuli ya mchango. No, hapana. Nataka ikuwe huu mchango na just private to the family. Wacha ukwe tu mchango wangu from the bottom of my heart. Wewe usaidie kwa hiyo familia, there is no need for show.
we don't do that. Sini kwa hivi. Wewe so utoe huo mchango, upatiane rabirabi zangu, apology zangu na siku ishe hivyo hivyo. Sawa sawa? Okay, if hakuna anything else, asanteni kwa kuja kwa this abrupt meeting, and again tutajaribu kumpata Charity na tutamuombea na tutamkumbuka kwa maombi. Sini kwa hivi. Asanteni, till the next meeting. Thank you. Musa? Mercenary. Ni aje? Kwani uko uhai? Niko uhai. It's a long story. Una bahati sijakupiga risasi. Kumeendaje hujakufa? Ati ungenipiga aje tena? Lakini nieleze kumeendaje hujakufa? It's a long story, nitakwambia. So, si tunane hiyo kesho. Kabisa. Hadi leo nimechoka. Tangu tukuje hapa ukaenda sijui kwa polisi sasa. Amefanya kazi sababu napata simu from the ground. Hey wa mama, huko nikaroka. Ndio maana mimi nawaamini. You should award her. I must. Na Steve ameniambia, Steve is unwell first of all. Alishikwa na homa. Okay. So akaniambia hata kuongea itakuwa difficult. So aliniambia hatajaribu kama atakuja. Sasa hakuna homa. Siko fetilisha. Hii bumbi I don't know. Lakini anasema sijui kama ataweza sawa. Kama hataweza it's okay. We are there. We'll stand for you. Yes. He's one of us. And then after campaign ni vizuri tumtembele. Kabisa. Yes. Tunapitia hapo kwake. Tunapitia kwake kesho. Ama tutaplan tu. Hata kama sio unajua kesho itakuwa very tiring. Let's not plan about tomorrow. Tunaweza pitia ndio watu wasituone, tunaweza pita usiku. Wote tutaona watu ya kesho. Ya kesho. Mapesa. Aje leo ulisema hakuna kitu. Leo tunachambua meza. Iko nataka tuingie next room. Unajua hii ndio room nimepanga ya kukutananga kwa wageni na nyinyi tunapanga maneno yetu hapo. Then hapo tunaenda tunafanya mambo sawa. Kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Tunafanya hivyo. Tunachoma. Haya. Hizo ni mambo gani? Shwali. Napata damu kwa Keza. Hiyo ni kanana ama mokoro. Kwani rada gani zaendelea huku? Wengine wasijua kwa wapi. Sasa huku hivi nimetoka huku sijui niliingilia wapi. Bana, nani fike Madrid tu. Nilisema tu, lakini hakusikia. Ndio story ileti shango. Sasa ni nini? Kama nipande hivi. Sasa ndio unaniona? Nimepatikana hapa na niko mzima. Nimeshangaa hata hii msitu ni mbaya sana. Ni msitu wa wakora. Nakwambia nimengangana. Ana hujakufa. Sijakufa. Hata ndio unashangaa nikukonda tu kidogo. Kukonda lazima. Umekaa siku ngapi bila kukula? Wiki na. Una bahati hujakuliwa na wanyama. Ni mazoezi. Inasaidianga sana. Lakini nikakupata. Umenipata? Na mimi sasa kule nilitumwa na Inspector Paul. Inspector Paul. Namjua. Ni mzuri sana. Alinituma kule nitafute mwili. Mwili wangu. Napeleka mwili ikiwa uhai bana. Mwili uko uhai. Ndio hii. Narudi kasi. Lakini pale kwa zile harakati ya kutafuta mwili, wacha majambazi wakuje. Walirudi huko? Walirudi. Na mimi ni nani? Nakutambuanga. Kuviatua. Kuwapiga. Hawajatoroka? Tulilimana pale. Lakini mimi ni yule. Nakutambua. Nikatandika wasee. Wakapotea. Lakini kwa zile harakati nikaona siwezi hawezi enda vile. Venye niliwakimbisha nikadecide kurudi ndani. Ndani sasa pale kwa kile kijichumba chao wanajificha. Sikuamini ati wataenda vile kwa sababu sasa singerudi bila information. Nitasemaje nimerudi bila information? Ni mbaya wangu. So baada ya kurudi kuangalia tu hivi chini nikaona flash. Flash. Nikapata flash iko na information nzuri sana. Ya kuwaweka watu chini. Kabisa. Iko na information nzuri sana. Nikaiwacha kwa ofisi.
Tutawashika na tupate mbinu ya kuwashika hawa sasa hadi mapicha tuwaweke wanted kwa hii mtaa yote. Watajua hawajui. Hawatakuwa na amani. Hao kuwaweka chini na hisi sana. Ni rahisi sasa hiyo flash. Walijaribu kunitisha. Wamekutishia? Hapana, hawezi. Wale nakujua nakujua. Mimi nataka kuenda. Tulia. Na huyu ni nani? Rafiki zako? Sasa masinari, huyu ni Mitch ndio nilikuambia ni yule mwanadada. Alinipata hapa, Mungu alimtuma. Ama wewe ni mmoja wao, unasema unataka kwenda wapi? Hapana, huyu ndio ameniokoa, ni mzuri sana. Unaona venye ananiangalia na macho ya kuogopesha? Hebu kuja hapa. Kuja hapa nikuone vizuri. Sisi tuliagana wakikuja mimi naenda. Usiogope, uko na places za kwenda. Hapo wewe. Tulia. Alikupataje? Alinipata nikiwa nimelala tu chini. Ndiye amenisaidia na maji, amenisaidia hadi na chakula. Ndio maana nimeregain saa hii nguvu. Hii msitu. Nimekumbuka. Hii msitu nimekumbuka wakati Mike walikuwa wamepotea. Wakati mkora alikuliwa na chui. Hui Mungu wangu. Tafadhali nakuomba kwa sababu ya watoto wangu. Haki wakuwe tu salama Mungu. Nakuomba. Nitapita hapa. Mungu na wewe uniongoze. At least niwaone akui. Kama itakuwa hao ni wakora tena. Mungu nisaidie. Leo, hapana. Lazima nitaenda kuona watoto wangu. Iwe nini. Na by the way ulikuwa unaenda waje? Sasa mimi kuwa hapa kuna yule kijana niliokoa. Akanipigia simu akaniambia mamake ametekwa nyara. Wamemteka nyara? Sasa mimi ndo naenda kuokoa. Umewapata? Ndio naenda kuokoa saa hizi. Ndio Mungu akakutuma ukajipata. Mission nikakupata na sasa ndio naelekea huko. Lakini wewe wacha kusumbua wewe. Tulia masenari. Huyu ni Mitch. Ana shida amenisaidia. Unajua simujui? Mungu nakuomba. Utanisamea tu. Hata kama nikuua. Nitaua mtu lakini lazima nitapita na mtu. Mpaka nione watoto wangu leo. Usiogope. Na hii bunduki usilaha zako. Mitch na ulitoa wapi bunduki? Alikuwa na bunduki. Alikuwa na bunduki na hapa. Nini? Unajua nikikukonga? Nini unafanya hapa? Unafanya nini hapa? Umesikia du? Sio yule mwanamke huyo. Simetoka tu hapa. Hapa tu. Umesikia? Kama iko mbele. Kama mbele. Move. Toka. Hiyo ni sawa. Nikaa huyo demu. Huyo. Okay. Sajitewa majamaa wangu. Wewe. Dere usiende, tunakuja kukulipa. Unasikia? Acha kwanza tuangalie. Koja. Imetoka wapi? Hiyo haikosi ni yule mwanadada anaenda kuokoa. Haya, twende. Wewe fuata huku.
Unajua venye wewe ni kubaya huku. Sasa ni unafanya huku. Hata sijui wewe ni bahati tu. Unaona? Twende nikikuelezea. Twende. Ama hapana na huku ni kubaya. Twende hivi. Nikikuelezea. Huyo demu ako hapa. Na hawezi epuka. Mimi ni niko ule mbaya. Benten. Wachana sana, mko wapi kwanza? Mko kwa base. Fanya hivi. Unaona pale kwa planning. Hapana, planning B. Ile Kiremara. Kuja hapo kwa table ya planning. Sahi. Kwa nini unakuja peke yako, simkuje nyote? Sawa tu. Nipate hapo sahi, niko hapo. Sawa.